Leo tufanye meno yang'are kupitia Adobe Photoshop. Bonyeza alama hii kwenye adjustment layer kisha chagua hue and saturation. Bonyeza alama ya mkono kisha ichague rangi usiyoitaka kwenye meno. Kama unavyoona imechagua rangi ya njano. Sasa ongeza hue and saturation mpaka mwisho. Kisha anza kusogeza hapa ili uweze kuchagua maeneo unayotaka kutoa rangi. Hakikisha rangi haigusi sehemu usiyotaka kuondoa rangi. Ukimaliza shusha hue mpaka 0 na saturation mpaka mwisho. Tayari meno yameng'ara. Si unaona? Sasa ukiangalia ngozi imepoteza kidogo rangi ya njano. Sasa tunachokifanya hapa ni kutengeneza maski. Kisha bonyeza Command I kwenye Mac na Control I kwenye window kuinvert. Kisha chagua brush tool na uanze kufuta sehemu za meno. Ni rahisi. Unaona hapa kabla, hapa baada. Umenielewa? Nipe maoni yako kwa comment hapo chini au nipe hai kwa kupitia 0710898483 kwa WhatsApp. Walio nje ya nchi anza na alama ya jumlisha 255. Asante.